Ok, bienvenue dans notre émission African Variety Show pour le mois de septembre. Excusez-nous, le mois dernier, nous n'étions pas là parce que on a eu un contretemps. Et voilà, aujourd'hui, nous sommes là pour vous servir. Donc, vous serez vraiment très, très, très ravis, de joie, parce que nous avons des invités spéciaux ici sur dans notre émission African Variety Show. Comme vous le savez bien, notre émission contribue à l'intégration des immigrants ici à Vermont, principalement à Burlington. Et aujourd'hui, nous avons le plaisir d'accueillir sur ce plateau de Channel 17 deux jeunes Africains qui sont vraiment très, très forts. Ce sont des leaders dans la communauté et leur groupe, c'est Culture Youth Group et Club. Alors, donc, les lots où il y a un peu de jeunes, basali vraiment na bokasi nyoso na kati ya groupe ya jeunes, à la ville na biso ya Burlington. Wanduko apenzi leo, et ku show yetu tu wana poke wa vijana, biko ba leader katika groupe ya vijana, biko na seria vijana, ku ba encadre pour que ba sifanye ma dega ya mingi, à travers ma activité tout à découvrir. Alors ils vont se présenter, Bataji présenté et na tout à zungumuzanabo. Donc notre émission sera en français, en lingala, en swahili et en anglais aussi. Alors bienvenue mes amis, bonjour. Bonjour, bonjour. Comment ça va? Ça va très très bien. Jambo yenu en swahili. Jambo. Wazima. Et toi comment vous regardez ça? OK, moi je vais présenter. Ok, mimi naitwa Ndabarushimana Christopher, natokea nchini ya Burundi. Mimi ni CEO wa Culture Youth Club hapa Vermont. Ok, asante, merci. My name is Heritier Badibanga and I am Vice President of Culture Youth Club and I am also a captain of Gorilla FC. Voilà. Merci, merci pour cette petite présentation. Alors, munafanyaka kazi gani katika kundi yenu ya vijana? Kazi gani munafanyaka? Ndombo sala kama sala nini? Donc, vous pouvez répondre en swahili, y a pas de problème. Ok, yeah. Asante sana. Ya, sisi tuna encadre vijana, ili wasipitie mambo ambayo wengine vijana wako wanapitia, ili wafate mianzo mizuri kutokana na mila na desturi za Kiafrika. Sasa tunawaencourage vijana na watoto ili waendelee wanafuata mila na desturi za Kiafrika lakini kupitia education, kuwafunza yani pamoja na sport. Vizuri sana, unaweza kusema Kiingereza juko comfortable kwa Kiingereza? Yeah. Ya club yenu? We work with the youth. Our mission is to encourage all the young guys to accomplish whatever they want to achieve in their life, either through education, sport, or music wise. En tout cas, ni vizuri sana munakuwa mulikuwa huko inchi na familia kangapi? Mimi ninafaa kama miaka 15 hivi. 15. Yeah. Wow. Unaweza tusemea kwa juu ya mambo ya integration yako ilikuwa je, sasa ulifika ku Marekani? Yes. Mimi natokea Burundi. But kipindi cha vita nimekimbilia Tanzania. Yeah. Tanzania ambapo nimeishi miaka 7 katika refugee camp. Toka kwenye refugee camp nikafika na pata bahati ya kuja hapa Marekani. Kipindi nafika hapa Marekani nimefikia katika mji wa North Carolina ambao ni Greensboro ndiko nimefikia, nikatoka pale kutokana kwamba juu ya nilikuwa tangu kambini niko kiongozi wa michezo na nikiwa kocha wa football kwa kila rika yote. Ikafika paka kuwa watu wakasema kwamba bwana kuna mtu ameshafika huku anaweza akatusaidia, acha tumtafute ambaye iko kule akuje kutusaidia hapa New Hampshire. Na ndio akaniita nikakuja New Hampshire kuwasaidia vijana. Yes, go then nikatoka sasa New Hampshire ndio nikafika na kuja huko Vermont. Ndio tukakutana na Badie hapa akaniambia
nina idea fulani na mimi ngasema hiyo idea ninayo ndio tukaungana mkono mpaka sasa hivi tuko pamoja. Oh, natoka asante sana. Na unafaa miaka ngapi ile pure kuya eskurinda kwa masomo apara activité yenu ya club? Ulikuya na mwaka ngapi hapa kwa Marekani? Unafaa ulifanya nini juu ya integration yako? Originally I am Congolese. I was born in Tanzania. I was raised in Mozambique. I lived in Mozambique for about 14 to 15 years. I came here in Vermont 2014. I went to Burlington High School. I went to Norwich University also. So I started playing football since I was young. Through sport, I met Coach Chris, and I kind of share my ideas with about creating a team here in Vermont, which is something we never had here in Vermont. We did have a team that called Jubastar, but we didn't really have multiple teams here in Vermont. We thought it was a good idea to create a team so that we can make a challenge against each other. That's why we came up with ideas of creating a Gorillas FC. I've lived here for 10 years now, about 10 years. I love here. I love my people. I love my cultures. And it's really doing well. Très très bien, en tout cas, mimi nasikia furaha sana na gisi mko mna endelea. Alors team mulianja wakati gani? Mulifaa je juu ya kukamata bijana, kufanya team na kuwa nguvu? Et puis ma competition gani mwisha kufanya ukibatu bayue? Okay, asante sana. Yeah. Team ya Gorilla, tumeanza huyu aleta idea ya team ya Gorilla. Mm. Akasikia akaona kwamba na mimi kama coach, akanambia ninajua kwamba unanisha kusikia wanakusema uko na experience ya kucoach vijana. Mm. Kwa hiyo nini kwani tusifanye team, tusiunge team? Team imeanza mwaka huyu wa 2024. Mm. 2024. Ndio tukasema acha tukusanya vijana. Mm-hmm. Tuanze mazoezi, nikawafanyisha mazoezi, tukafika tunaingia katika competition tofauti. Nafikiri Badi, vice president, anaweza kaongelea kuhusu. Mm-hmm. Yeah. Gorillas FC started this year. Mm-hmm. 2024. Mm-hmm. It's an idea that came across our mind because football is something we really love. It's so impossible. You don't play football if you came from Africa. Mm. Most of us play football. Mm. So it was a good idea. I shared with him. We created the team. We participated in Elite Eight League, which is a Vermont league. It's called Sunday League, which we always play once a week on Sundays. Yeah. Okay, accent sana kuile kusaidia vijana. Iko na saidia ba vijana bashiende kunjia mbaya, kuvuta madrug, wanaweza sema kwa MP juu ya avantage ya kureni ba jeune. Mm. Jokisa sa mpira batu bashiretrouve ba kwa madrug, banabafunga kuenda ku jail. Yes. Yeah, ni kwamba unajua vijana wanapitia changamoto nyingi sana. Mm. Hapa na sasa unakutana sasa vijana wengi kipindi wanatoka Afrika. Mm. Wanafikiri wamefika, kumbe unakutana sasa bado. Mm. Tukiingaliki na kazi. Mm. Unajua mila na desturi za kwetu ziko tofauti na mila na desturi za hapa. Mm. Vijana wengi ukitizama wako katika mwenendo mbaya. Mm. Kutumia madawa ya kulevya. Mm. Kutumia vitu vingine ambavyo sio halali hapa Marekani. Marekani ni nchi ambayo yenye ukijiendekeza vitu ya kama hivyo utaisha pabaya. Mm. Na ndio maana tukaona sasa kwa nini sasa sisi wa Afrika tuharibikiwe na vijana wetu waharibikiwe. Mm. Na sisi tuko hapa. Kwa nini tusiwasaidie? Tizame kisi gani tutawasaidia? Mm. Na tukaulize hata vijana tofauti tofauti, wengi wameshaga ingia majela hapa Marekani. Mm. So ina maana kwamba wanataka ni kujaribia Korea ya maisha yako ya baadaye. Mm. So ikabidi sasa tuikale tuseme okay.
Bon, acha tuwasaidia hawa vijana kiasi gani wataachana kwanza na ile manjia za negative ili wakuje katika manjia za ziko positive. Na ndio maana sasa tukasema mimi na Badi tukasema acha tusimame tutafute hata na wazazi ambao wenye wanaweza kutusaidia ili vita tuiweze si wote tukiwa pamoja. I think it was a really good idea of us creating a team because it really keeps the guys like safe instead of them being out there in the street doing negative stuff, getting in trouble. Most of the time on the weekends, we get to spend much time with them. Like Friday, Saturday, we always have like training. We have a training twice a day, like on Saturdays, morning and afternoon, which really takes their time. Instead of them being doing negative stuff in the street, that time they spend with us. And Sundays we always have games, which is really cool. It's helping them out. And I haven't heard anything about like none of our guys being on the news, like doing negative stuff or doing using drugs, alcohol, which I'm very grateful for that. And I think we're gonna continue. We're not gonna stop here. We're gonna continue working with our guys to keep them safe, help them to accomplish their dreams, or to be somebody, anybody who they want to become in their life. Yeah. So you guys, what kind of support do you have or do you need through this TV show? You can maybe ask kind of support, so you are free to to share with the people. Yeah, that's a good question. That's a good question. Ni swali nzuri sana. Msaada tunauhitaji, kwanza msaada ni kwa nyinyi wazazi. Ni kwa nyinyi wazazi ili muruhusu watoto wenu wakuja tujoin. Wasibaki manyumbani, wanawazia vitu vingine. Na especially kama hivi tunalomba serikali kwanza ya hapa ili tuunge mkono, tukingaliki wachanga, ni shirika ambalo kingaliki linaanza. Katika kuanza kwetu tulishachukua vikombe viwili, si ndio? Vikombe viwili, so ni kwamba ina maana tunaweza kitu. So tumefunga kama timu zinafika kama state sita, so ina maana tuko vizuri. So serikali tusaidie kwa ngambo moja au nyingine, especially kama kutusaidia vifaa vya watoto, kusaidia sehemu ambapo kwenye toka tunawafundishia. Paka hivi tukingaliki, hakuna msaada wote tulishapata. Ni mimi na Badi ndo tunajiunga, tunatafuta ngambo akiwa na kidogo na mimi akiwa na kidogo, tunaweka pamoja ili tufikie malengo ya kusaidia vijana. The kind of help that we need to continue doing our program. First and foremost, I will talk on behalf of Culture Youth Club. We need like kids equipment, like for example, I would say like all that stuff that kids need to, that they use for school, playing games with. It's a lot of stuff. On the soccer team side, I would say like sport equipment. Like our guys, our youth don't have cleats, socks, jerseys. Sometimes we even like go out of state to compete with other teams out of state, and it really causes us. It causes us like buying gas, food, and all that stuff. We've been doing that, me and coach here, for like a couple months now. It's going great, but we really need help for us to continue helping the community and our youth in the community. Because we love to do this, and we're not just doing for us, we're doing for the youth and for the future of the youth. Okay. Good job. Alors, mko na namba yenye benza kumi kumi contacter au cas où. Tuko na namba kama namba kwangu ni 802 307 6605. In English?
In English is 02 307 6650. And you can reach us even though to our email. It's catchayouthclub@gmail.com. Oh, great. Yeah. My information is 02-355-2891. You can also reach us through the cultureyouthclub.com. Mm-hmm. That's our email. Mm-hmm. Okay, great. Alors, parti à Pili, mwapika uko musicien? Yeah, of course. Wezo ba guitar, tupikiwa muziki kiloko? Yes, muziki ni kitu nimefanya tangu zamani sana. Yeah. Kama mtahitaji muziki lazima nitapiga. Okay. Sasa nitapiga muziki kuhusu na kazi yetu tunafanya kusaidia watoto. Ndio. Okay. Yes. Yeah, ni kocha wa football au soka lakini ni musician pia. Oh. Yes. Yeah. All right. So, yeah. Muziki ambao nitapiga inaitwa Every Child Has the Right to Play, ni muziki ambao unahusu ambavyo kazi tunafanya, ni muziki nimecompose muda mrefu ili kusaidia watoto na kusaidia jamii. Ah. Yeah. Every child has the right to play. Kila mtoto ana haki ya kucheza. Chaque enfant a le droit de jouer. Umwana wese afise uburenganzira bwo gukina. Look after yourself, look after one another. Jali hali yako, jali hali ya wengine. Look after yourself, look after one another. Jali hali yako, jali hali ya wengine. Every child has the right to play. Kila mtoto ana haki ya kucheza. Chaque enfant a le droit de jouer. Umwana wese afise uburenganzira bwo gukina. Washirikishe wote bila kubagua. Wafunze nizamu kucheza salama. Yeah. Washirikishe wote bila kubagua. Wafunze nizamu kucheza salama. Toto na haki ya kucheza limbo limbo. Sangapi bwana simba kumbolela na msalake. Toto na haki ya kuwana afya bora. Toto na haki ya kujisi furaha. Every child has the right to play. Kila mtoto ana haki ya kucheza. Chaque enfant a le droit de jouer. Umwana wese afise uburenganzira bwo gukina. Wow. Chaque enfant a le droit de jouer. Ana haki ya kucheza. Ana haki ya kucheza. Yes. Kucho. Merci beaucoup. En tout cas, we got everything. Nasikia furaha sana. Merci. Il faut tu supporter bandeko, il faut tu supporter bango parce que groupe oyo club boys eu sali sabana na biso. Bako ko garder culture na biso et puis ba sali sabango pour que bako ka ko éviter banzela mabe. Tolingi ko mona bana te ba ke na prison parce qu'encadrement malamu izate bazali awa. Bazali ko encadrer bana biso. Donc nous devons les soutenir parce qu'ils font un très bon boulot pour encadrer la jeunesse et envie d'éviter quelques dérapages dans la société. Nous sommes dans la société américaine. Les enfants doivent suivre les lois, les régulations pour qu'ils puissent devenir responsables dans le futur à travers les sports, à travers la culture. Donc, nous sommes obligés de les soutenir. Alors, et avant que vous puissiez jouer encore un autre morceau, nous allons parler un peu sur AfriFest Second Edition, Fashion and Culture, et que vous allez le 5 octobre 2024, de 17h à 20h,
Et ça sera à 20 Allen Street, Burlington, Vermont, 05401. Et dans la salle là où se trouve le bureau de l'Association des Africains. Donc il y aura fashion show et exposition of African products, et traditional dance, African food, documentary of Africa and other stuff. Alors, nous vous invitons de venir nombreux, boya ebele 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 wandugu wapenzi mukuye et siku ya tarehe 5 mwezi wa 10 et na saa 17h-20h pour que tu furai batatonesha mangu yetu ya ba mama gisi banaweza kuvala kujishimisha. Et itakuwa fashion and culture. Tukuye ba mingi ni Pams Moda njo atapresente iko ni tour ya pili. Donc tunamialika nani mukuye muone. Merci. Donc comme vitu teko lié na culture, muneza kukuya tufurai pamoja. Ule anapenda mkontakte Madame Pams at 802-373-5342. Tunamialika mkwe ba mingi boya ebele bele biloa kule zali muziki zali toko sepela biso banso. Alors avant que nous puissions clôturer notre émission, uko na morceau ngine ya kutuimbia kiloko? Yeah. Hamna shida, hamna shida. Okay. Ndaimba kidogo tu. Okay, kidogo tu tuchanganye kidogo lugha. Ndio. Nayo kinzambe motindo ya pasi banyokolio. Yaka pembeni nasalise wa yoro na mutema Tufandi bomwana tomiseni nganga yo dunia Tobandi bomwana kimoni ngana miso mama Ezali mabena yo okokomi na pasi na zate Nakoya na Kenya na yokozo yopoto zonga na Kinshasa Ya Elodie mafasa Lokumu ya famiye botie wapi Nairobi Mombasa Lokumu ya famille bote wapi. Merci beaucoup. Oh. Ça c'est la rumba congolaise. La rumba congolaise. Merci. Tu nous as fait vraiment vivre la nostalgie avec Billy Abel. Alors les samedis là, si vous voulez venir jouer, il y a pas de problème. OK, je vais dire à Pams comme ça on va réserver une partie où vous allez jouer. Okay. Et les gens seront très, très contents. Merci. En tout cas, nous sommes arrivés presque à la fin de notre émission. Quand nous avons eu un coup de mouche, et puis nous avons eu une émission, et puis impression avons eu une émission, et émission. Ok. En tout cas, nous avons eu une émission, et nous avons eu une émission, et nous avons eu CCTV, pas moi dire, African Variety Show. Ni show nzuri kabisa, tunawashukuru na tunashukuru kisigani umetupokea. Mwendelee mnatualika, tutakuwa tayari kuja kupana maoni ama mazungumzo ambayo tutakuwa mnahitaji. Asante sana. Thank you so much CCTV and African Variety Show. African Variety Show. And also the last thing I would like to say is that if you have any of your friends or kids who play football that would love to join us, they are more than welcome. Like the information that we gave out, or if you have a youth from 5 years old to 12, 12 to 17, just contact us. We can work with them. We can try to help them, like how we are helping the other youth that we are working with. Thank you so much. Again, my name is Heritier Badibanga, and I had a great time spending with you guys. Thank you so much. Thank you so much. Merci beaucoup. En tout cas, plein succès pour le travail que vous êtes en train de faire dans la société. C'est comme ça, le leadership. Nous voudrons que les enfants soient bien encadrés, parce que le sport, c'est une discipline.
Un enfant qui pratique le sport, il est discipliné et ça va lui permettre de pouvoir bien évoluer et notre communauté aura des très bons leaders dans 5 ans, 10 ans, 15 ans. Alors, to pesi bango merci baya ki lelo wa pona kolobela biso makambo groupe ba jeune o bazali ko encadrer bango pona football. Is vraiment maram mingbo en America bango soccer bo kolim sabiso because in Africa soccer is football but in America football iko bitwingi. Alors diko afakazi mo ngou foto ba soutenir kabisa. Nous disons merci à toute l'équipe de CCTV, et Jordan et toute l'équipe pour la réalisation. Et, mais aussi, nous saluons à tous les familles de Badibanga, tous les amis Sarimia. Comme on a dit, nous saluons tous les amis. Gorillas. Gorillas. Okay. Yes, yes. Ma famille, c'est tous les autres. On a dit, on a dit, on a ok. Merci, tout le monde, Monsieur Patrick Fala, tout le Pessio Mbote, Pams Moda, nous salmia Madame mon épouse, Madame Rachel Wetchi et tous les enfants. Tout le Pessio Mbote à toute la communauté congolaise vivant ici à Vermont, sans oublier aussi la communauté burundaise, somalienne. Et tout le monde, c'est dans l'unité que nous allons construire notre société. Que Dieu vous bénisse. God bless you guys. And see you next month.